tuko na mwingine mdogo hapa. Yeye pia ni mbunge wa Igembe, anaitwa John Paul. Thank you very much. Nyali oye! Nyali oye! Ya majina yangu naitwa John Paul Mwirigi. Yule mbunge mdogo sana katika Kenya hii. Na siku ya leo nimekuja hapa kwa mwaliko wa mwemendi hali. Na nikasikia huko Nyali ni mahali ambapo Asra ameshikika sana. Asra oye! Asra oye! Nione kwa mkono wangapi wanasema wako na hasra. Wakati huu taifa hili la Kenya lazima tuamue. Sababu tumeishi kutawaliwa sisi tukiwa vijana. Na wakati huu unafaa kuwa ni wakati wa vijana. Na mnaona rais wetu hapa watano ni rais ambaye ni kijana. Na niposa na wa si watu wa Nyali tuweze kusapoti naibu wa rais awe rais wetu watano katika taifa hili la Kenya. Na najua mengi anayajua yale ambayo tunafaa kufanyiwa. Lakini niwaambie hivi, sababu ma MCS wamepewa pesa ili waweze kupitisha katiba ama waweze kupitisha hii BBI. Na sisi vijana wale ambao tumetoka university kwa sasa CRB na HELB tuweze ama iweze kuwa clear, na kutoka hapo tutaweza kuendelea na hiyo mambo mengine. Asante sana na Mungu awabariki watu wa Nyali. Asante sana Paul. Sasa nataka kumkaribisha shangazi wa taifa. Msijali yule kijana ameibia mtu ameshikwa.